Asema Bwana mwenye nguvu zote, utukufu wa nyumba hii ya sasa utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa ile nyumba ya mwanzoni. Asema Bwana mwenye nguvu zote, na mahali hapa nitawapa amani. Asema Bwana mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa tunaona ya kwamba kuna watu wawili, mmoja anaitwa Zerubabeli. Zerubabeli alikuwa mwana wa Shealtieli, na tunaambiwa kwamba huyu Shealtieli alikuwa ndiye gavana wa ile mji ama ile mji wa Juda. Kisha tuna Yoshua. Yoshua alikuwa mwana wa Yehozadak. Yehozadak alikuwa ndiye kuhani mkuu. Kwa hivyo ujumbe unawafikia mahali hapa, unaambiwa ya kwamba wamegairi hata kufanya kazi ya Bwana, hata kutengeneza nyumba ya Bwana. Wanatengeneza tu mali yao, wanatengeneza tu maboma yao, wanajing'arisha tu wenyewe, wamesahau kutengeneza nyumba ya Bwana. Mahali hapa Bwana akaweza kumkujia Hagai kama nabii, akamwambia Hagai, nataka unene na hao watu ya kwamba hii mali yote walio nayo ni yangu, pesa walizo nazo ni zangu, vyakula walivyo navyo ni vyangu. Kwa hivyo inafaa wakapanda milimani kwenda wakapata kunijengea nyumba. Na watakapojenga nyumba, Biblia inasema walipojenga nyumba, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akaweza kubadilisha hali. Maana mwanzo walisema ya kwamba mnafanya kazi mnapata mishahara, lakini mkiweka kwa mifuko, kumbe mifuko imetoboka inapita tu. Ndio kila wakati unashinda kusema pesa hazitoshi, mahitaji ni mengi, lakini pesa sasa hata kama ni mingi bado ni kidogo, kwa sababu mahitaji haitoshi. Tafakari hilo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema tena, mnapanda mnavuna kidogo, mnapanda mingi mnavuna kidogo. Unajua kupanda ni gharama, kwa sababu utaweka ufanyikazi, leba iko pale, utaweza kuweka mbolea iko pale, utaweza kuweka kila kitu kiko pale, kupanda, kupalilia, kila kitu. Hiyo yote ni gharama. Unapata ya kwamba anatumia mambo mengi kupanda, lakini anavuna haba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajaona utukufu katika hiyo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamwendea Hagai akamwambia, nena na hawa watu wakaweza kupanda mlimani. Kwa nini wameweza kuigairi nyumba yangu? Kwa nini wameweza kuweza kunijengea mimi nyumba? Wanaweza tu kuweza kujilinda na kujitunza, kujing'arisha hao wenyewe. Lakini tunaona katika mlango wa pili, Biblia inatuambia kwamba walipoitikia, Mungu akasema nitatikisa mbingu, na hii mbingu itaweza